Tim Wanyonyi Foundation is a private foundation that we started as trustees to help fund education, especially our main objective is education, and we focus on the less privileged children who cannot access education because of a lack of school fees. And we are not limited where we can pay for school fees. Anybody within the boundaries of Kenya, we can pay for anybody from anywhere. But we take on not a very large number so that we can manage. And once we have identified the needy students, through our team, we try and support them through school. And once I've gone through school, the rest, then maybe they can manage at a different level. So far, we have managed to sponsor close to 200 students for the last about 5 years. And most of them have gone through school. This year alone, we have taken on the largest number ever, 100 students, whom we have paid for school fees in different schools, both in primary and secondary school, and some even in college. Westlands constituency is unique in many ways, but perhaps the most outstanding of its uniqueness is that it is home to some of the richest and poorest in Nairobi County. Out of the population of approximately 250,000, more than 75% live below the poverty line. With the rising trend in rural-urban migration, this scenario is going to get worse. Upon taking over the leadership of this cosmopolitan constituency, Honorable Tim Wanyonyi outlined his manifesto, whose underlying principle is changing lives. His motto, servant leadership, has been demonstrated through his work. And that is one way for us to give back to the community, supporting the people who have also worked with us, who have supported us, and who have given us an opportunity to serve them in the capacity that they have allowed me to be their Member of Parliament. Among the most outstanding achievements has been organizing women and youth groups and empowering them through various platforms. Haba Sinimo Asan. I thank Honorable Tim Wanyonyi and Tim Wanyonyi Foundation for helping me, for sponsoring me to finish my college. He paid for me the Kibondeni College certificate in hospitality and catering management in 1 year course. I'm now working in one of the apartments in Westlands. Imali's testimony represents tens of other girls and boys whose lives have been transformed because of Tim Wanyonyi's love and passion for making change in other people's lives. Having been in a public life, in the civil society, in the city hall, and now here in the constituency, I have identified myself with so many of the really pertinent issues and problems affecting people, really people who are living down below the poverty line. People with disability, orphans, people afflicted with HIV and AIDS, people who are living in slum areas where they do not have access to essential amenities. The Honourable Member of Parliament for Westlands constituency has devised many structures through which to reach and serve his constituents. One such structure is the Tim Wanyonyi Foundation. Through Tim Wanyonyi Foundation, hundreds of needy boys and girls have benefited in many ways, especially bursaries. I have a number of students from this constituency
while studying with us in our school. I'm so grateful, more so to be a partner with Tim Wanyonyi Foundation. This foundation has sponsored one student in our school so far, and we just come here to appreciate and to thank you, Tim Wanyonyi and your foundation, more so for standing with us. We have many, many needy children who study in our school. Some come from sources of vulnerability in terms of poverty. We even have rescued some children who are abused even at home, and we are keeping them in school to salvage the situation and help them. Most of these youth had no hope for any future 2 years ago. Now life has changed and tomorrow looks more promising. Nilihusika kuendesha baiskeli ili nipate pesa ya kununua mafuta tafuta msaada kwa Honorable Tim Wanyonyi, mheshimiwa wetu Westland Constituents, ambapo nilipata usaidizi na akanisponsor kwenda kusomea chuo cha walimu cha Bondo TTC. Nilipo mhoji mheshimiwa, alikubali kwa ile roho safi yake, akaamua kunisaidia. Nikajiunga na chuo cha kimatibabu cha KMTC, kambasi ya Murang'a. Akanisponsor kwa muda wa miaka miwili. Nikasomea certificate in health records and information management kwa muda wa miaka miwili. Nimemaliza huu mwaka, mwezi wa saba. Nilijiunga kwa attachment Kinyata na nilipata mazoezi mingi, nikachifunza mengi kwa upande wa wagonjwa. Kwa hivyo namshukuru Mungu sana. Attachment yangu ya pili nikajiunga na Mbakadhi District Hospital, na nilifanya kazi yangu kwa ujasiri na kwa weledi, kwa maana mpaka wakati huo nilikuwa wananipa kitu kidogo. Kwa familia yetu hakuna yule ambaye amejiunga na chuo chochote. Mimi ndio wa kwanza. Kwa hivyo kijiji chetu cha nyumbani kimeinuliwa, na wote wanamshukuru Tim Wanyonyi na hiyo foundation yake ya Tim Wanyonyi Foundation. Baliza shule 2011, nikapata sponsorship na Tim Wanyonyi Foundation. Alituchukua tukiwa wasichana wengi. After workshop, tukasponsua, tukaenda Kibondeni College, kwenye nilienda nikafanya hospitality management. Nilifanya for 3 months. Nikuwa naenda afternoon classes. Yeye ndio MP wa kwanza kusikia na sponsor girls, kwa sababu kuna vitu nyingi watu wanajiingiza. Kuna early pregnancy na pia kuna drugs. Naona huku ni ghetto, kuna vitu nyingi watu wanajiingizanga nazo. This foundation actually focuses so much on education, and we believe that through education we can give something that is lifelong, and in education is the best investment you can ever do to anybody. And once we have identified these bright students, we try to support them through our foundation, and also maybe we source also from our partners who can also come in and help. How we do it is we go through schools and identify the needy students who are bright and maybe are struggling and not getting enough support for school fees. So through this foundation we are trying to support. And I would like to make it very clear that this is Tim Wanyonyi Foundation. It is not the CDF. Women constitute a big percentage of the population in any society, and yet they are always among the marginalized. In a family setup, women play a very important role. They are in fact the real breadwinners. The MP took cognizance of this fact, and in his programs, women projects have been taken as a priority. From humble Chama groups
Today, more than 100 women groups have grown their businesses and enjoy loan facilities from table banking. The entry of Joyful Women Organization, or JOYWO, as a partner with Tim Wanyonyi Foundation has even made it much better for the women groups. Tens and hundreds have benefited from this scheme and can access as much as 2 million shillings in loans per group. This translates directly to improved living standards for the women and their families. Pesa ikifika mwisho wa mwezi, zinakuja kwa mradi ile tumeletewa na mheshimiwa, ambaye ni JOYWO, tunafanya table banking. Pesa zote za pikipiki zinawekwa kwa meza, na wamama wanakopa, wanaenda wanafanyia biashara. Hii mradi imetunufaisha sana sisi wamama. Kitu cha kwanza kabisa ambacho ningerudisha shukrani kwanza kwa mheshimiwa Tim Wanyonyi, kwa yale maendeleo ametuletea sisi kama wakaaji wa kijiji cha Kidogoro. Kwanza alianza na vijana wetu, akaweza kuwainua kupitia pikipiki. Ikawa kwamba wamama tumefifia tukisema kwamba kwani ilikuwa ni ya vijana tu. Na kumbe mheshimiwa alikuwa na ndoto nzuri kwa watu wote. Mungu azidi ukubariki, wewe ni mwanaume tosha na unastahili hata kiti kikubwa kuliko kila ambacho unakailia sasa. Na sisi kama wamama tuko nyuma yako, siku zote tutakusupport kwa njia yoyote, kwa maana tumeona kwamba wewe ni kiongozi ambaye uko na vision nzuri kwa watu ambao hawajiwezi. As part of economic empowerment for the youth, many youth have been sponsored for driving. The Tim Wanyonyi Foundation doesn't only pay for the driving training, but makes sure the trainees get official certification and licenses. Yo pikipiki mheshimiwa yetu Tim Wanyonyi amempea, amesaidia wamama, hata sisi wa kijana amefundisha sisi kuendesha pikipiki, amepata lenses, amepea lenses. Hata sisi alikuwa anakaa tu hapo haina kazi. Sasa hii sisi amefaidika kwa kufurahia kuendesha tu hiyo pikipiki. Kwa hivyo naomba mheshimiwa yetu Tim Wanyonyi iendelee tu hivyo kusaidia wa kijana yetu na wa mama yetu yote. Such initiatives have really changed the lives of people who a few years ago were hopeless, idling, and potential lawbreakers. The lives of the beneficiaries have totally changed because they now have a way of earning an income through the skills attained. Hapo mbeleni kazi yetu ilikuwa kazi ambayo unaweza fanya umekatwa mshahara. Sasa huko kwa kazi ambayo huwezi katwa mshahara, kazi ambayo unaweza jilisha wewe mwenyewe. Ni kazi ambayo inakulisha na inalisha familia yako, ambapo ukishapatia wamama kilicho chao pia nawe unaweza jisaidia. Asante sana Honorable Tim Wanyonyi kwa kujitokeza, na tunaomba Mungu akupatie, akuongezee miaka. Uendelee kusaidia vijana kama sisi. Tusiwe tu hapa, utushike mkono, utuongoze, hata tuweze kuwa na magari kule nje, tusibaki tu kuwa tunaendesha pikipiki peke yake. Most of the projects started by Honorable Tim Wanyonyi are structured in such a way that they can be self-sustaining. For instance, young men who undergo driving courses are sure of working for women groups who are beneficiaries of more than 60 motorbikes that were donated by Honorable Tim Wanyonyi. Mimi natoka kwa kikundi ambayo inaitwa Westlands Watch for Peace. Hicho ndio kikundi ambacho kimejiunga na Tim Foundation. Tukaweza kupata boda boda ambayo piki ambayo nimesimama nayo sasa hivi, kutoka kwa mheshimiwa wetu Tim Wanyonyi. Hapo awali, kabla sijaingia katika group na katika mambo ya Tim Foundation, nilikuwa kijana ambaye ni wakukaa kwa vibanda huku kutafuta moja mbili, kukaa pale tunashikisha. Lakini sasa kutoka Tim Wanyonyi alete hii Tim Foundation, na kutoka tupewe hii pikipiki, kusema kweli imejaribu kuniinua mimi kama kijana.
The growing problem of unemployment among the youth has proved to be one of the greatest motivations for crime and substance abuse. The people of Westlands are grateful that their MP is addressing this problem through positively engaging with them and finding solutions to some of the age-old problems that were associated with insensitive leadership. Nimeshukuru sana kwa sababu ya the Tim Foundation, Tim Wanyonyi Foundation, kwa sababu nimeona kwa macho yangu wakiwasaidia watoto ambao wamekuwa wamelemewa na kulipa karo za shule. Na binafsi ninawajua watoto ambao wamefaidika katika mradi huu. Na shukurani kubwa tunaitoa sana kwa bwana wa Tim Wanyonyi kwa sababu mimi nijuavyo ni juzi tu wamefanya uchaguzi. Na sioni kama kana kwamba ni pesa hizi nyingi ambazo amezitumia kwa muda huu amezitoa katika ni pesa za serikali. Amerenovate ama kutengeneza darasa la kwanza katika shule ya Loa Kabete kwa pesa zake mwenyewe, na darasa hilo lilikuwa hatari kwa watoto wa darasa la kwanza ambao walikuwa nasomea kule kwa sababu paa yake ilikuwa karibu kuporomoka, rangi ilikuwa imeharibika, hata darasa lile hungesema ni darasa. Na kwa kweli tulikuwa tumejaribu kuzungumza na CDF ambaye iliondoka katika mwaka kabla uchaguzi ufike, tuone kama hiyo paa itatengenezwa, lakini haikufaulu. Tulijaribu pia kwenda kwa City Council katika kitengo cha maintenance, tuone kama shule ile itatengenezwa, darasa lile kwa sababu lilikuwa hatari kubwa kwa watoto, lakini haikufanyika vile. Lakini bwana Tim Wanyonyi alipoingia na alipokuja kuangalia lile paa na akaona kweli ni hatari kubwa kwa watoto, alijitolea kwa hali na mali yake, na hakika aliweza kukabidhi shule, wazazi wa shule ile na watoto, darasa lile likiwa katika hali nzuri. Kwa hivyo hiyo ni kitu ambaye ninashukuru sana. Pia nimeona na kusikia kwamba alipatia vijana wanaocheza mipira ili kukuza talanta yao katika eneo la Kangemi na fedha za kuweza kuimarisha michezo hiyo. Hiyo pia kwangu nimeona kwamba ni kazi kubwa ambaye amefanya. But as he would say, empower the people and you have solved the problem of strife and crime. Nashukuru sana kwa sababu mamangu ni single mother na angeweza kunilipia hiyo college juu ni expensive, na tuko na siblings wengine wako shule, hata hao watu wengi wangejitolea, na hako anachukua ati tribe moja alikuwa anachukua kila mahali, na si ati Kangemi peke yake, kila mahali alikuwa anachukua watu. I encourage all the people who are living in Westlands constituency to vote for Honorable Tim Wanyonyi for the coming elections, so that we girls who are orphans, who are helpless, we should get the sponsorship again and continue with our lives. Going to this college has really changed my life, because I finished my secondary at 2002. I've been just doing some casual works because my background of taka na vile walikuwa wanatarajia, kwa sababu tangu aanze kazi nimeona kuwa amejaribu kusaidia watoto wengi katika mradi yake ya kusaidia watoto, na hata watoto wengi wamesoma, wanaendelea kusoma na jina lake. Wamama, vijana na wazee, tujihami. 2017 tuko kwa barabara na tunajua ushindi ni wa Tim Wanyonyi kwa sababu ya ile kazi anafanya. Nashukuru wote wale mpango walipanga, tukakuwa kwa chama, tukafika kwa pikipiki, tujui ni nini tena tunaenda kufika hapa mbele. Mungu na Tim Wanyonyi wenyewe wako kwa mpango hiyo, tujui ni nini. Hata ungesimama hii kitingine ya rais, sisi tungejifunia juu umetuokoa mahali tulikuwa, umetutoa milangoni, tumejua kuweka pesa. Hata mtoto akifukuzwa shule, sina shida, natoa hiyo pesa naenda nalipa. Sio venye nilikuwa naongochea mzee, utaingia saa ngapi? Nikiomba ya kiperiti, wewe hata uwezi ukafoti ya kiperiti, naongocha mimi. Napatanga school fees, naweza kulipia watoto. Na ile foundation ambayo alitoa, hata mimi kijana yangu alifaidika sana. So tunaendelea kushukuru Tim Wanyonyi kwa sababu ya hizi miradi
Bila hizi miradi wa mama hatungekuwa vile tuko hivi. Napenda kusema heko kwa mheshimiwa Tim Wanyonyi. Kusema ukweli, hakuna mbunge Kenya nzima, wacha hata Nairobi, Kenya nzima ambaye tunaweza sema anafanana na Tim. Pongeza mheshimiwa Wanyonyi kwa kutuletea mradi wa table banking ambao unainua wamama Westlands, na tunampongeza zaidi tena kwa sababu kusaidia vijana wetu kwa kupata ajira. Kwa maana tunaona sasa umasikini unaisha, na tena kuenda kumsumbua kila wakati na kumtegemea tunaona ya kwamba imepungua. Sasa naweza sema ya kwamba mheshimiwa ametufundisha kuvua samaki badala ya kutupatia samaki. Timu Wanyonyi uendelee hivyo, utufanyie chama chetu alaambe tununue gari. Hii leo ni pikipiki. Ile pesa tuko nazo tutakuwa tukiunda baada ya mwaka hii ingine tunaenda ikilishika. Tuwe tuko na gari yetu, hiyo vijana yetu watoke kwa pikipiki waoe makundi madereva ya gari. Nilikuwa nasema ni my life sitaendesha pikipiki, lakini nimejipata naendesha tu mheshimiwa Wanyonyi. Kwa hiyo namshukuru sana sana, Mungu ambariki, amuongezee miaka mingine tunakuja, na niko na imani tutamfanyia kampeni, watu wachukue kura na tarudi. Namuombe Mungu na familia yake. Shida sisi konayo hapa ni stage. Stage sisi konayo hapa tu bali ya DPC unakaa tu hapa. Hakuna stage vizuri, hakuna customer au mama bado nataka pesa. Hizo tu shida konayo. Angeweza naomba mshuma yetu itengeneze sisi stage moja ama mbili, angepata na furaha sana. Mimi before nipate hii kazi ya pikipiki nilikuwa kijana wa mtaa kuzunguka tu na kupata kama ni kakumi kama nini hiyo yenye napata. Hiyo ndio nilikuwa nalipa nyumba, nafanya nini, nanunua hata chakula na tumia mahitaji ya nyumba na kulipa kila kitu. Mimi nashukuru sana. Sasa hizi naona maisha yangu imeendelea sasa hizi. Mara ya kwanza mimi nilikuwa nafanya kazi ya mjengo. Nimeteseka muda mrefu lakini sasa niko sawa. Namshukuru sana kwa kutusaidia, tumepata leseni, tumesomeshwa. Nieli naomba tena arudi tena kuwa mbunge wetu. Tim Wanyonyi ni mbunge ambaye ana ukabila kwa mtu yote, na anasaidia kila mtu, iwe ni viwete, iwe ni kipofu, iwe ni mwizi.